muweke kwenye tovuti yetu, dunia nzima imsikie anaimba. Sawa, mwekeni mnao tempo wote, mtempo mtaweka kwenye tovuti ya Jimbo. Endelea. Katika shule zetu zote ujione, elimu inatoa mvuto, nikwambie tunasoma kama wakimbizi, sio raia. Wazazi wamekaria ubishi, tunaumia. Natamani nitapata pesa kwa siku moja, ni nani atakayeniwezesha pasipo ninyi? Tunasoma kama wakimbizi, sio raia. Wazazi wamekaria ubishi, tunaumia. Natamani profesa kwa siku moja, ni nani atakayeniwezesha pasipo ninyi? Viongozi wetu wa kijiji mbarikiwe, mna moyo wa kufanya kazi ila wazazi. Diwani Jembele tula Bugoji, niko na wewe. Imiza sekondari kajengwe ili tusome. Imiza sekondari kajengwe ili tusome. Amina. Hongera. Kofi. Kuna mambo mnayafanya yanayotia huzuni juu ya elimu yetu, hakika mnashangaza. Wazazi mnakwamisha maendeleo ya elimu. Tunasoma kama ng'ombe, hata Mungu anakuwa.